zote kuchoka yote hiyo. Kama wakati ulimaliza kuna mahali na kuambia save labda ndio huko. Yangu na uwa unarudi automatic nyuma. Ah. Ukirudi nyuma automatic. Yeah. Si hizi zingine zote ili record. Nataikana kwa kamera moja hii ongezi ile side ya chini. Hakuna. Hakuna. Eh, hakuna. Ni kwa time waongeze moja kwa moja huko chini. Ninaminishia. Mimi tamaa kwa sababu ya kofia hii. Nakaa inaelewa hiyo paisi ni sawa. Hii hapa. Hapa. Hiyo kamera inatosha iwekwe pande ile huko chini kwa hiyo kona. Nichukue. Unaona sasa wamechukua tayari sasa ndio naendelea. Alafu namba yenu ya hiyo side. Oh. Regional officer huko nani? Ama si ulikuwa umepewa? Ni office na wewe. Na mwenye na hivyo nitumia sawa tumia sana utapata tu hapo. Matu. Ya, ya, ya. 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 Ya, ya.